Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Inua mkono wako juu. Mungu wa mbinguni na kushukuru kwa ulinzi umetulinda toka asubuhi mpaka dakika hii. Nasema asante. Umetupa neema na kibali tena tuwepo mahali hapa madhabahuni pako kuliazimisha jina lako Bwana. Hakika Yesu unastahili. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Mungu wetu una nguvu. Mungu wetu nayo mamlaka. Na kuomba kwa neno lako utuishe upya tena, utupeleke katika utukufu wako ulio juu mkuu. Bwana Yesu nakubariki, wachirulie neema kwa kila mmoja aliye hapa. Neno lako linapopita kati yetu, na kila anayesikia aponywe shida yake. Yule ambaye amekamatwa sehemu, yule ambaye amelemewa na mizigo mizito, neno lako linapopita tu aguswe na wewe na uponyaji uonekane. Yule mgonjwa ambaye anajisikia hali si salama, na kuomba Yesu uende ukabadilishe hali ya afya yake kwa uwezo wa neno lako. Maana najua ya kwamba neno lako linapita kwa kila mmoja, litaacha ishara na alama ya uponyaji kwa kila mmoja, litaacha ishara ya majibu kwa kila mmoja, litaacha neema kwa kila mmoja jioni ya leo. Bwana Yesu usimame na utangulie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena jioni ya leo, wewe na mimi tuwepo mahali hapa mbele zake. Kwa hiyo muda wako uangalie vizuri, nafasi yako uangalie vizuri kwa Mungu, na ujiweke sawa kwenye akili zako. Kinisikiliza vema vizuri kwa umakini, unapokea. Unaenda kubadilishwa kuwa mtu wa jana, kuwa mtu wa jioni hii, na mtu wa kesho wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yani wewe ukinisikiliza, shetani atake asitake, mambo lazima yabadilike jioni ya leo. Mwimbaji ametoka kuimba, naamini neno lako Yesu. Maana ukiamuru, ukisema neno moja tu, vinakamilika. Jioni ya leo, kwa uwezo wa neno la Mungu na kwa uwezo wa jina la Yesu lipitalo majina, najua ya kwamba nataka kutamka neno, na Bwana Yesu anakuja kulikamilisha neno katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini ya kwamba neno linaenda kukamilika katika maisha yao? Sikia. Hapo uliposhindwa kuvikamilisha kwa uwezo wa neno, neno linaenda kuvikamilisha wewe ambao ulishindwa kuvikamilisha kwa jina la Yesu. Sehemu wewe unaona kufa, neno linaenda kuleta kuishi jioni ya leo. Sehemu naona hapana maji ya kunywa, kwa uwezo wa neno maji yanaenda kutokea hapo hapo, na kona hapana na maji. Kwa sababu naiamini nguvu iliyo katika neno, na neno alitaiacha shida yako kuwa salama. Unisikilize. Naamini ya kwamba leo sitahubiri, bali leo nitatabiri kwa ajili yako. Kwa hiyo kile unachokisikia ni Bwana ananipa jioni ya leo unabii unaoenda kukuinua kutoka chini kwenda juu. Haijalishi uko kwenye situation gani, hiyo situation yako mimi siangalie, naangalia ni nini jioni hii Mungu anatenda kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua neno la Mungu tusiliangalie kama kitabu, kama historia iliyopita. Neno la Mungu tuliangalie kama uhalisi wa mambo yatakayofanyika na yaliyofanyika na yatakayokuja na yaliyofanyika leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu unapolisoma na unapolisikia ni pumzi ya Mungu, pia ni pumzi iletayo uzima na uhai ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui maombi gani uliyoyaomba jana, uliyoomba juzi, ila najua neno la Mungu linakuja kukamilisha kilichoshindikanika kukamilika kwenye maisha yako. Ulichoshindwa kikamilisha, hata ambacho daktari alishindwa kukamilisha, mimi nakujia kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa neno la Mungu, jioni ya leo vitakamilika kwa jina la Yesu Kristo. Sina jina lingine zaidi ya hilo litakalosababisha vikamilike, ni jina la Yesu tu. Na kwa uwezo wa hilo neno vinakamilika kwa jina la Yesu Kristo. Wewe relax. Sikilize Mungu anasema nini. Unajua nabii hafanyi matakwa ya watu. Bali nabii analeta ujumbe wa Mungu aliyomtuma kuleta. Bwana Yesu asifiwe. Pia nabii hafanyi kila anachokitaka yeye, bali anafanya kila anachoambiwa na Mungu kufanya. Sasa jinsi ninavyoenda na jinsi ninavyokuletea ujumbe huu, uupokee hivyo. Ndivyo Bwana ameamua ni ulete chioni ya leo. Na maana napotabiri sina choice ya kutabiri, bali natabiri kile Bwana anachonipa kutabiri mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mwalimu anaweza akasimama kufundisha, akafundisha kwa sababu aliandaa mafundisho. Na Roho Mtakatifu akamsaidia kumupa ufunuo. Mhubiri anaweza kuhubiri kwa sababu aliandaa mahubiri yake ya kuhubiri. Na Roho Mtakatifu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa huyo huyo Roho anayemsaidia mhubiri, huyo huyo Roho anayemsaidia mwalimu, pia huyo huyo Roho Bwana ameruhusu anipe unabii chioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao utakuinua sehemu ulipo, lazima uondoke hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Andika kichwa cha somo: Bwana, Bwana, panua mpaka wangu. Panua mpaka wangu. Mtu mmoja anifungulie kila kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza. Naanza kutabiri Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9. Kiwezekana tutasoma na 10. Tunaanza ile 9 kwanza. 10 tutaisoma baadaye. Tutasimama kwa kuheshimu neno la Bwana. Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9 inasema. Ndio. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima. Naye Yabesi alikuwa ni mwenye heshima kuliko nduguze. Kuliko nduguze wote. Na mamae akamuita jina lake Yabesi. Mama yake akamuita jina lake Yabesi. Akisema. Akisema. Ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Amen. Tukae. Kila mmoja ameelewa hilo somo? Bado na wajua wanangu mimi, na wajua wanafunzi hao. Soma tena. Naona vimepita tu kama upepo hivi. Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9 inasema. Ndio. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima. Naye Yabesi alikuwa anazo heshima kuliko nduguze. Na aliwazidi ndugu zake heshima. Na mamae akamuita jina lake Yabesi. Na mama yake akamuita jina lake Yabesi. Akisema. Akisema. Ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akazaliwa mtoto Yabesi.
Lakini huyu Yabesi, hili jina Yabesi, kuna ujumbe wako jioni ya leo. Ndani ya jina Yabesi. Biblia imetoka kusema kwamba huyu Yabesi alikuwa ni mwenye heshima sana kuliko ndugu zake wote. Lakini alipokuwa mwenye heshima, kuna mambo yalitokea kwenye maisha yake. Ijapokuwa anazo heshima, lakini alikuwa ni kijana mwenye kilio kisichokoma. Alikuwa ni kijana mwenye huzuni. Alikuwa ni kijana aliyezibeba taabu nyingi sana. Ijapokuwa anayo heshima, lakini heshima yake iliwekewa mipaka. Na hawezi kubarikiwa. Hawezi kupiga hatua mbili tatu wakasogea. Kwa sababu kuna kitu kimefanyika ndani ya jini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba Yabesi maana yake huzuni nyingi. Huzuni nyingi. Kwa nini mama yake anamupa ilo jina? Mama yake anajifungua alikuwa katika hali ya huzuni kubwa. Amehuzunishwa sana. Huyu mwanamke, tukifuata historia yake, aliachwa na mume wake, akamtupa mbali, na familia yake wakamuinukia huyu mama. Huyu mama akawa kama kwenye kitengo fulani. Na katika utafiti wa maandiko, Biblia inasema kwamba akazaliwa huyu mtoto, akazaliwa anamfanana baba yake sana. Na alipozaliwa anamfanana baba yake, siku ya kuja kumupa jina huyu mtoto, yule mama akalia sana, akayakumbuka mateso aliyoyapitia, akakumbuka shida aliyoipitia, akalia sana, na uchungu kaujaza moyo wake. Siku ya kumupa jina mtoto, akaitwa Yabesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaitwa nani? Yabesi. Yawezekana leo hapa nina Yabesi. Na alipopiwa jina Yabesi, hili jina lilimufata Yabesi. Kwa sababu baba yake akaja akampenda kwa sababu alimufanana. Na alizaliwa ni mtoto wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu mtoto mama yake akamheshimu, na akamheshimu kuliko watoto wote. Akamupa vitu vyake alivyokuwa navyo, na akamvika pete ya heshima. Lakini huyu Yabesi, japokuwa ana heshima sana kubwa, lakini ana mipaka. Akawekewa mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu baba yake, japokuwa mama yake amemheshimisha, ila bado baba hajatamka kitu. Huyu Yabesi anapigwa vita na kaka zake na ndugu zake. Kwa maana ni mtoto aliyekataliwa mimba yake. Sawasawa na vile Daudi alivyokataliwa mimba yake. Unajua katika historia ya Daudi, Daudi naye alikataliwa, mimba yake ilikataliwa. Wakati Daudi anazaliwa, mama yake na Daudi na baba yake Daudi walikuwa wamepeana likizo. Mmoja anamwambia mwingine, kwa sasa sikutaki kwanza, ni majira ya vita vita, sikutaki kwanza. Yule mama akatengwa, akaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake Daudi anatoka vitani, amefurahia ushindi, akaja akanywa kidogo mvinyo, akalewa.
Alivolewa akakosea chumba cha kuingilia. Akajikuta ameingia kwenye chumba cha mama yake Daudi. Alafu enzi hizo hapakuweka umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiangalia enzi hizo, milango ilikuwa ni ngozi fulani hivi. Unaifuta ngozi unaegesha pale, hayo kija tu ni kufunua na ingia, unatumbukia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hapakuwa kugonga hodi. Alipoingia kule ni giza, hakuna taa. Wakajamiana, mimba ya Daudi katokea. Yule baba kwa sababu alikuwa katika hali ya ulevi, hakuchua kilichotokea. Ndio maana dhambi ya ulevi ni dhambi kubwa mno. Wewe unaelewa mpaka sasa. Juu unabeba makaa ya moto kwenye kichwa chako, kwa maana roho ya ulevi ni roho ya makosa. Ni roho inayosababisha taabu nyingi sana. Tukiangalia mazingira ya Besi naye ni hivyo hivyo. Baba yake akalewa, alipojamiana na mama yake, mama yake akachukua mimba ya Besi. Baadaye alipochukua mimba ya Besi akamkataa mimba yake. Matokeo yule mtoto alizaliwa, lakini akapata taabu kubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kilichotokea, mtoto alizaliwa na mfanana baba yake. Tukiangalia Daudi, baba yake aliendelea kumkana, akasema huyu sio mwanangu huyu. Nilimzaa lini? Toka lini mimi nizae mtoto Daudi? Wewe mama, wewe tuna miaka mitatu, wewe hatujakutana minne. Wewe, acha kunisingizia uongo. Kafika muda Daudi akazaliwa. Akazaliwa ni mtoto mzuri kuliko watoto wote waliozaliwa kutoka viuno vya Yesu. Lakini pakawa na ushindani, huyu mtoto akaenda, baba yake hakumpeleka kwenye mafunzo ya kijeshi wala hakumupa elimu yoyote, akampeleka porini aenda kachunge kondoo. Lakini hata huko, lakini jua kwamba Daudi ndiye amebeba jina la taifa, amebeba heshima ya taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amebeba jina litakaloinua Israeli. Japokuwa natupa kule porini, maandiko yanasema Daudi akasauliwa sana, lakini wakati wa mafuta yanakuja, ya mafuta yanimtafuta Daudi kuirejesha heshima ya Israeli. Sikia nikwambie, yawezekana umekataliwa, yawezekana umetupwa mbali, yawezekana huna jina la sifa njema, ijapo katika roho Bwana ukuona kuwa wewe unazo heshima nyingi. Lakini ebu niseme kitu kimoja hivi, jioni ya leo heshima yako itadhihirishwa. Wewe upokee kwa udhaifu, upokee kwa bidii, pokea kwa moyo, pokea kwa tumaini kuu. Ila naleta unabii kwamba jina lako leo, heshima yako itadhihirishwa. Tukichunguza maisha haya ya hawa vijana wawili, yalikuwa ni majina mazuri. Ikaenda Daudi akapakwa mafuta, ana jina la kuheshimiwa, lakini mipaka yake imefanya nini? Imezuiliwa. Akapakwa mafuta, mipaka ikaondolewa. Alipopakwa mafuta, alipata upenyo wa kumpiga Goliati. Alipompiga Goliati, ameleta heshima katika Israeli, lakini anasubiri mafuta ya pili yatakayomheshimisha kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapewa heshima nyingine ya kupiga kinumbi katika nyumba ya mfalme. Ndio maana unaona wanamuziki, kuna roho inawafuatilia. Roho ya kukimbia kimbia huku na kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafuta katika waimbaji wa gospel hapa Tanzania 1000, utakuta ndani 10 walio na makanisa wanaosali na kumwabudu Mungu. Wengine wote ni makahaba. Ana ibada 10 kwa siku, makanisa 10. Hawa waimbaji hawana neno la Mungu. Kama wana neno la Mungu, wana nini? Wana roho ya kipepo ndani yao. Na watajisifu kuwa tunaimba nyimbo za injili, lakini wana mapepo yamejaa ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa maisha ya waimbaji yana shida kubwa. Nyinyi mnaopita kwenye makanisa anachokiongea mna experience hata kunizidi. Muimbaji ukimwalika hapa akishamaliza anafyeta mkia nyo hata alivondoka haijulikani. Alishenda kwa kibakuli. Alishenda mwa kipesile. Alishafika kwa mwa kikoti na kwa kijiko ameshafika. Kwa ndani yao kuna laana ya kuteseka ya kuhangaika. Na leo na kesho wanahangaika wanasema gospel hailipe, hebu twende kule duniani. Na wengine wanatoka wanarudi duniani. Hawana mafundisho. Hawana unabii wa kuleta uzima ndani yao. Wamesahau nafasi yao kwamba wao ni watumishi. Wamesahau kwamba ni uzao wa Asafu. Wana karama ya ukuhani kwa kumuimbia Mungu, kumutukuza Mungu. Wamesahau. Ukiangalia makao ya Asafu, Asafu aliishi madhabahuni. Hakula nje ya madhabahu, alikula chakula cha madhabahuni. Kwa maana nyimbo alizoziimba zilimtukuza Bwana. Haleluya. Asafu tukiangalia maisha yake, yalikuwa ni maisha ya kuomba na kukesha mbele za Bwana. Aliimba nyimbo kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu anapomkuta madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akapigwa vita. Japokuwa ile roho haikumshinda Daudi, siku moja nitaangalia vipengele vichache, lakini roho imewaandama waimbaji wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wanatamaa siku hizi ya kuinuliwa haraka. Naambia mwimbaji, njoo hudumu kwangu leo na kesho. Hapo bila milioni 2 mimi siji kuhudumu. Alafu akishapiga pambio moja mbili huyo kashasepa. Kuna roho ya mateso, ya mahangaiko, ya vita, ya kuhangaisha hapa na pale. Na waimbaji msipokuwa makini watawapaka mapepo mengi sana. Maana wao wana mapepo ya kuhangaika, ya kuzurura zurura. Mimi naongea ukweli, haya maneno yashika vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuta kwaya nzuri na waimbaji wazuri. Huwezi kuta akiinuka hapa superstar. Bahati nzuri hapa sisi hatuna ma superstar, tuna watumishi wa Mungu. Tuko sawa sawa. Ndio maana neno ma superstar nalikataa, maana superstar anayejulikana ni mmoja, ni Yesu Kristo peke yake. Wengine mkijiita ma superstar ni ma fake superstar. Tunamjua mmoja ni star anaitwa Yesu Kristo. Hapa tuna watumishi wa Mungu. Na Bwana atawabariki kesho. Ila na nyinyi mkivikwa hiyo roho, mjue mnaanza maisha ya laana. Mnaanza maisha ya mateso. Mnaanza maisha ya umalaya kule nje. Sio malaya wa kuzini, malaya wa kiroho. Mungu anamwambia Musa, msile chakula chao, msichukue wake zao, na msiabudu miungu yao. Msifanye ukahaba na miungu yao. Maana kuabudu hiyo miungu, mnafanya ukahaba na wao. Na kahaba maana yake mwanamke asiyekuwa na mume mmoja. Kila naye kuja, anazaa. Kila naye kuja, anazaa. Hata wababa nao wako wengi makahaba, unazaa na wanawake zaidi ya 10. Na we kahaba mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona huyu kijana Daudi jinsi alivyopambana katika hali ya kuitwa kwake na utumishi wake. Akakosa mipaka, akazuiliwa, akayakosa mafuta ya kumweka kwenye kiti cha ufalme. Biblia inasema kabla Samueli hajafa alienda kumpaka mafuta ya kuwa mfalme, mafuta ya pili. Unaweza kawa una heshima, Bwana amekuinua, amekubariki, amekupa ufahamu, lakini hujayapokea mafuta ya pili.
Na mafuta ya pili uondoa mipaka iliyowekwa katika maisha yako. Mafuta ya pili yanafungua mipaka yako. Mafuta ya pili yanaondoa vikwazo kwenye mipaka yako. Mafuta ya pili yanakungarisha, jina lako linajulikana. Mafuta ya pili yanainua heshima yako kujulikana kwa watu wote. Asa yapo mafuta yatakayorejesha heshima yako. Biblia inasema huyu kijana Yabesi akalia sana mbele za Mungu. Na alipolia sana mbele za Mungu, Biblia inasema akajiuliza, kwa nini na mateso haya? Kwa nini nimeishi kwa shida? Kwa nini nacho kifanya akiendelee? Kwa nini njia zangu zimekuwa blocked? Sina sioni mwisho wangu kuwa mzuri. Sioni hatima yangu kuwa nzuri. Sioni faraja. Mimi ni mtu wa kulia sana. Mimi ni mtu wa kufanya nini? Lakini heshima anayo. Maandiko yamesema alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake wote. Namaliza. Tunataka kuomba sasa hivi. Alikuwa ni mwenye heshima kuliko ndugu zake. Kama ni mwenye heshima, hebu piga picha. Kama ni mwenye heshima kuliko ndugu zake wote, hata mama yake alimheshimu ijapokuwa ana jina Yabesi. Ina maana Yabesi kila alichokifanya hakuweza kufanikiwa. Yabesi kila hata mbegu aliyopanda ilikuwa haiwezi kuzaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yabesi kila napotaka kusogea mambo yalikataa, lakini heshima anayo, ila kuna jambo linazuia yeye asiweze kuingia kwenye destiny. Kwa ili aingie kwenye destiny kuna kitu kinatakiwa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jioni ya leo hapa kuna watu wana majina makubwa. Kuna watu hapa nyota zao zinang'aa vizuri. Kuna watu hapa wana vyeti vizuri, vinasoma namba nzuri ya alama nzuri, marks nzuri. Kuna watu hapa wana CV nzuri. Kuna watu hapo kimuona utasema huyu ndani yake kuna vitu vizuri. Lakini wamepigwa na roho ya makosa ya kuto kuendelea, wanaishi pale pale kwa vilio vikubwa. Yawezekana jioni ya leo wewe ni Yabesi. Ijapokuwa na mambo mazuri, una mawazo mazuri, jina lako ni zuri, wewe una heshima kubwa, lakini huwezi kuendelea. Kuna kitu natakiwa kifanye ili uendelee. Nimekuambia leo natabiri, leo sihubiri wala kufundisha. Una karama nzuri ndani yako, lakini kuna vitu vinatakiwa kufanyika. Kuna operation inatakiwa kufanyika kwenye maisha yako. Kuna patro ya kiroho inatakiwa kupita kwenye maisha yako ili hivi vitu vitokee. Wewe ni binti mzuri unapendeza cheupe kama mimi hapa. Lakini wanaume wakija wanadunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Una meno mazuri meupe kama ya kwangu, lakini wanaume wakija wanatereza kama kambale. Una sifa zote za kuwa mama mwenye ndoa, lakini mambo hayaendi. Wewe ni kijana mzuri na elimu nzuri, lakini maisha ni magumu, kazi huna. Acha kazi, hata kuoa hujaoa. Ukiona hata mwanamke unaogopa kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una jina nzuri. Una heshima zote. Lakini kuna something. Kuna question mark kwenye maisha yako. Nataka nikupe ufunuo katika unabii. Nikupe kile roho wa Bwana anakiachilia kwa ajili yako kama unabii unayokomboa maisha yako. Hiki ninachokiongelea kipo. Actually kipo. Una duka zuri sana. Una bidhaa nzuri sana. Lakini haziendelei. Ni kama zimebumia ndani ya duka. Unaingiza mtaji,
Unaishia kununua kifurushi na megana kufanya matangazo tu WhatsApp na kwenye magrupu. Mtaji unaishia kwenye kifurushi. Hebu mimi nitabiri kuna kitu kinakuzuia wewe. Umeolewa vizuri lakini mtoto hapatikaniki, kuna kitu kinazuia. Lipo jambo limekupiga pini. Unapoomba unasikia matokeo ya Roho Mtakatifu. Lakini umekamatwa na dhambi. Umekamatwa na tamaa. Umekamatwa na ulevi. Mpendwa, kuna kitu kinakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Yabeshi akapiga magoti, akamtafakari Mungu, akasema nina jina zuri la kuheshimiwa. Kwa maana heshima ni jina. Unapoheshima maana ni jina nzuri la kuheshimiwa. Ila jina alilopewa na mama yake ni jina ambalo limesababisha mateso yake ya kufadhaika kila siku linaloitwa Yabeshi. Heshima ni jina la kuheshimiwa. Ni jina la kutukuzwa juu. Lakini kwa sababu ya jina la asili ya mama yake na baba yake limemufanya heshima yake isionekane, limemufanya heshima yake isiwe na fahari, isifae kwa lolote. Kuna watu wana elimu nzuri lakini haina mafaa yoyote. Wengine wana master nzuri tu, wengine wana degree nzuri tu, wengine wana diploma nzuri tu, wengine wana PhD nzuri tu, wengine wana vibali vikubwa lakini hawaoni mafanikio kwa vile walivyo. Kwa sababu kuna jambo. Sema kuna jambo. Ila leo kwa uwezo wa neno la Bwana, ilo jambo litaondoka. Na hili jambo nitasema kipi Mungu alichonipa nikupe leo. Yabeshi alipoanza maombi yake akamwambia, e Mungu, nimepewa jina hili la Yabeshi. Lakini hili jina limebeba mateso, limebeba kufadhaika, limebeba uchungu, limebeba huzuni. Hili jina nalikataa. E Mungu niheshimishe. Na kuomba sasa unibariki. Unasikia eh? Unibariki. Adui wameweka alama kwenye mipaka yangu. Ina maana mipaka yangu imefungwa. Hasa Yabeshi alipogundua kuwa mipaka yake imefungwa, hawezi kupata upenyo kwa sababu mipaka imezuiliwa. Kuna alama zinazozuia mipaka yake asiweze kupata upenyo wa kupita. Biblia inasema akaihudhurisha nafsi yake kwa Bwana, na yeye mzima akajihudhurisha kwa Bwana na akamlingana Bwana, na ndipo Bwana akaona huruma machoni pa Yabeshi. Akamwambia, e Yabeshi, nimepanua mipaka yako na nimefungua, nimesogeza mbali ili wewe utembee kwa kuishi mafanikio yako, heshima yako ijulikane kwa watu. Hebu nisemeye. Ndio. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:10 inasema. Anasema nini? Huyo Yabeshi akamlingana Mungu wa Israeli. Huyo Yabeshi akamlingana, akajihudhurisha mbele za Bwana akisema. Akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Yawe, e Mungu, ungelibariki kweli kweli. Na kunizidishia hodhi yangu. Na kunizidishia hodhi yangu, yani heshima yangu uizidishe. Yani unisogeze hii mipaka walioniwekea, ungeniweka mbali nikapenya. Yani alama zangu zikaenda mbali. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Na mkono wako ukatembea pamoja na mimi. Nawe ungenilinda na uovu. Ukanilinda na dhambi ambayo nimeitenda ikanifadhaisha. Ili usiwe kwa huzuni yangu. Ili hiyo dhambi isinifanye niishi kwa huzuni zangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ebu mimi nisome kwenye Biblia yangu, sijui Biblia yako kuna kitu imesahau kimoja. Kwenye mstari wa 10. Anasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Akisema, lao kwamba ungenibariki kweli na kunipanulia mipaka yangu. Hapo wewe sijaipata kwako. Na kunipanulia mipaka yangu. Na mkono wako ukawa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kunipanulia mipaka yangu mimi. Hapa tunakuta mipaka. Ona Biblia zenu za kisasa zaidi hizo. Mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Biblia inasema uipanue mipaka yangu. Hapo ndipo tunapoelekea. Uipanue nini? Mipaka yangu. Nataka niongelee hapa kwenye mpaka. Kuna siri ambayo watu wengi wamekwama. Unajikuta wewe umesoma, umepoteza ada, mzazi wako umelipa ada sana, amekusomesha mpaka chuo kikuu. Wewe umemaliza kusoma lakini kazi huna. Umemaliza kusoma somea biashara mtaji hakuna. Umesomea kuwa mwalimu, ajira hamna. Umesoma kuwa sijui mwanasayansi, kazi hamna. Umesoma sijui mambo gani, unajikuta kila kitu kimekwama. Rudi kwenye nafasi yako na Mungu, maana huyu Yabesi alipoona mambo yamekwama akadai kwa Mungu baraka, na hakudai baraka kama unavyozidai wewe. Wewe unakuja na madhambi yako, he Mungu naomba nibariki. Kama unamwamrisha ni shangazi na mjomba unamomba urisi. Huku bia tatu usiku zinaninginia pale chini ya kwenye mto wako, pale nyuma kwenye nguzo ya kitanda cha mwisho kule. Unaziweka kule ukutani ili mtu asija kajikwazi kadondoka. Na tukima mapambio naona piga mikono. Roho Mtakatifu akishuka naona tamani ujaze kwa Roho Mtakatifu. Hebu nikwambie kitu. Acha hizo tabia. Yabesa alipokuwa na mlingana Mungu akamwambia, na uniondolee dhambi yangu. Nisiendelee kufadhaika. Maana dhambi imenifadhaisha na imeniwekea mipaka. Mimi siwezi kupanuliwa mipaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa anahitaji baraka za Bwana, lakini dhambi imemzuia. Na alipoanza kuzungumza habari ya dhambi, akamwambia, Mungu, na uiondoe dhambi yangu na unipanulie mipaka yangu. Kuna mtu hapa jioni leo nataka kufungua mipaka yake hapa. Kuna watu wamewekewa mipaka kwenye afya yao. Kuna watu wamewekewa mipaka kwenye kazi zao. Kuna watu wamewekewa mipaka kwenye vyeti vyao. Kuna watu wamewekewa mipaka ya kuto kuingia kwenye ndoa. Kuna watu wamewekewa mipaka ya kuto kufanya biashara nzuri. Kuna watu wamewekewa mipaka ya kuto kuzaa watoto kwenye ndoa zao. Kuna watu wamewekewa mipaka ya kuto kutoka sehemu walipoende pengine. Kuna watu wamewekewa mipaka, maisha yao ni yale yale tu, no change. Hushuki wala uendelei. Kuna watu wana machozi ya kila siku, wanahuzunika ndani yao. Sasa tukirudi nyuma katika maneno ya Yabesi, anasema kwa sababu ya dhambi niliyoifanya yazidi kunifadhaisha. Kwa sababu ya dhambi ya mama yangu na baba yangu yazidi kunifadhaisha na kunipa huzuni. Sasa na hiyo dhambi uniondolee. Akadai msamaha, na alipodai msamaha Bwana akamsamehe. Maandiko yanasema ndipo Mungu akapanua mipaka yake na baraka za Yabesi zikaonekana. Haleluya, haleluya.
Kwa wewe ulielia jioni ya leo, wewe uliyekuja mbele za Bwana jioni ya leo, kuna jambo natakiwa ulifanye, rudi kwa nafasi ya kumlingana Bwana, alafu Bwana atapanua mipaka yako, maana wewe tatizo si kwamba huna heshima, tatizo si kwamba wewe si mbarikiwa, tatizo mipaka yako imezuiliwa. Tatizo wameweka alama kwenye mipaka yako. Wewe huwezi kupiga hatua ya kwenda mbele. Huwezi kufanya chochote chenye maendeleo. Huwezi kufanya biashara ikaendelea. Huwezi kupata ajira mpaka ustaafu kwenye hiyo ofisi. Huwezi kuajiliwa na kampuni alafu wakupe ya kustaafu kule mbele. Na wengine unachikuta umeajiriwa lakini unadhulumiwa haki yako. Wale wenye vyeti vya chini kila siku wanainuliwa, wanapewa promotion, wanapewa na zile overtime zao. Lakini wewe umefanya overtime na kukesha. Lakini ala wamekusahau. Adui ameweka alama za mipaka, amezuia wewe. Wewe usiweze kupanua mipaka yako. Tukiangalia katika maandiko matakatifu, ile kutoka amesema nini 34 mstari wa 24 anasema, nenda haraka utusomee msomaji wetu. Kutoka 34 natabiri sasa hivi. Kutoka 34:24 inasema, kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako. Mungu atatupa taifa za watu nje. Ina maana atapanua mipaka, ataziondoa mataifa ya watu wabaya, atayaondoa na kuyatupa nje. Ina maana chochote kibaya, kila taifa la kipepo, kila taifa linalokuzuia kuingia kwenye mafanikio, kila taifa linalokuzuia kuingia kwenye destiny yako, lazima Bwana aliondoe, alitupe nje. Hayo magonjwa lazima Bwana yaondoe, ayatupe nje. Hiyo wasiwasi lazima Bwana iondoe, aitupe nje. Hicho kinachokuzuia, hayo mapepo, lazima Bwana yaondoe, ayatupe nje, ili wewe uweze kuendelea. Soma. Na kuipanua mipaka yako. Ina maana bila kuondoa hayo mataifa yaliyokutafuna kuyatupa nje, mipaka haiwezi kufanya nini? Haiwezi kupanuliwa. Ina maana lazima aondoe mataifa ya uovu yaliyokaa katika nchi yako, yaliyokaa sehemu yako, yaliyokaa kwenye hazina yako, yaliyokaa kwenye afya yako, yaliyokaa kwenye njia zako, yaliyokaa kwenye kazi yako, yaliyokaa kwenye biashara zako, yaliyokaa kwenye uzao wako, yaliyokaa kwenye familia yako. Ili Bwana apanue mipaka, lazima ayaondoe haya mataifa. Bwana kamwambia Musa, nitawafukuza, nitawaondoa hao mataifa, alafu ndipo nitakapoipanua mipaka yako. Shuka chini malizo. Wala hapana mtu yeyote atakayetamani nchi yako. Wala hapana mtu, maana ukishapanuliwa mipaka yako imeenda mbali. Ina maana wale wanaotamani kuingia kwenye nchi yako hawawezi, kwa sababu ni Bwana aliyepanua mipaka. Amina. Tuko sawa sawa. Kwa tukiangalia huyu Yabesi, ndani yake palikuwa na taifa la kufadhaika, palikuwa na taifa la dhambi. Ndio maana unakuta mtu mwenye mafadhaiko ni vigumu sana kuomba na akapata majibu. Kama hutojitambua na kutubu kwa ajili ya dhambi ya mafadhaiko yako, ni vigumu. Hata kama niko naongea na tema cheche za moto sasa hivi, ni vigumu sana upate majibu. Ingia kwenye toba, mlingane Mungu, ubadilishe mtazamo ulionao, ndipo utamwona Bwana.